Jina langu ni John Nganga, na hii seminar ni kuongea habari ya wanaume. Wanaume wa Kristo. Amen. Wako namna gani? Watakuwa namna gani? Na ni vizuri sana tuelewane. Hii siku yote tunaongea habari ya mwanaume. Na kabla tuongee habari ya mwanaume ndani ya mila, tuongea habari ya mwanaume general. Mwanaume ako namna gani? Nataka kusema mambo manne ya mwanaume. Ya kwanza, ndiye kiumbe, ndiye aliumbwa kwanza. Genesis chapter 1. Mtu wa kwanza kuumba ni nani? Mwanaume. Mwanaume. Na hiyo ni kitu muhimu sana, kwa sababu kitabu cha wa Paulo anasema, kwa sababu tuliumbwa kwanza, lazima tuwe viongozi hapa nyumbani kwetu. Kwa hivyo wewe ukiitwa mwanaume, umepatiwa jukumu la kuongoza, kwa sababu uliumbwa kwanza. Sasa unajua waliwekwa kwa zizi la linaitwa nini? Eden was called what in Swahili? Bustani. Yeah, Eden. Walipowekwa hapo, Adam na Mungu walikuwa wanaenda huko. Sasa baadaye bibi akaja. Nani alimuonyesha hiyo shamba? Si ni Bwana? Sasa lazima tujue umuhimu wa kwanza mwanaume. Tunaumbwa tukiwa na hamu ya kuongoza. Kwa hivyo sasa wewe kuwa uko mwanaume na wewe hujui unakoenda, ni bibi yako anakuonyesha. Sasa kuna tabu ya Ukristo wako. Kwa Kristo unasema wewe ndio unafanya nini? Unaongoza. Lakini tugali tuko point ya kwanza, mwanaume kuwa kiongozi. Lakini ujue ukiwa wewe unaongoza, hiyo ni kazi umepatia. Kazi kubwa. Mambo matatu ya kuongoza. Ya kwanza ni kusema leo ufikirie kesho. Si kiongozi ndiye atajua? Yule ukimwambia mtoto wako nakupeleka shule, hana haja kujua njia. Si atakufuata tu. Kwa wewe kiongozi. Sasa kuitwa kiongozi ni kuwa na kazi ya kufikiria mapema. Proactive. Huwezi kuwa kiongozi na asubuhi ndio unauliza tunaenda wapi? Njia ni gani? Yule atajua atakuwa kiongozi. Na ndipo unakuta akina mama wengine ni kiongozi na si ati amechukua kazi yako. Ni wewe hujui. Na ukiwa hujui, si lazima yule atajua ataongoza. Atawaambia watoto, unajua ukipita pale utaenda pale. Oh, sasa watoto wamejua. Ukitaka kujua njia waulize nani? Mama. Kwa sababu ni wanaume wengi haelewi, mimi hata mimi ndiye dume nyumba hii. Hapana, kuwa dume si kitu natural. Ina kazi yake. Na kazi ya kwanza ni kufikiria kesho. Kujiiti mwanaume na unafikiria tunakula nini leo, na utaki kujua tutakula nini kesho. Mwanaume ndiye anajua ikiwa Christmas January kutakuwa na school fees. Watoto wajali, twende sijui hoteli kubwa hapa zana nasikia kuna serena. Ni serena? Ni serena. Twende serena. Unahesabu na hesabu, unaona school fees imemalizika. Unaambia, na kwa nini tuziende pale tuone flamingos? Hawajui, ni serena ilikuwa imaliza pesa yote. Wewe ukahesabu, ukaona tuwapeleka wapi? Lake Nakuru. Kwa sababu wewe unaangalia kesho. Kwa hivyo, tuelewe, ukiwa mwanaume Mkristo, lazima ujue Biblia inatuambia uliumbwa kwanza. Na kwa sababu uliumbwa kwanza, unakuwa kiongozi. Na kwa sababu kuwa kiongozi ni kuwa na mafikiria ya kesho. Vision. Huwezi kusema wewe ni kiongozi na uangalie kesho. Lazima uone mtoto huyu kwa sarade tu na ufikirie atakuwa namna gani high school. Lakini nyinyi hamna shida kama yetu. Unajua si high school ilikuwa kitu kikubwa sana. Lakini wewe ukiwa uko si watoto wako primary, sasa unaenda automatic. Si ni wewe tuliona mwaka huu hata unapigwa ukikataa mtoto nyumbani.
100%. Kwa hivyo sasa high school na primary imekuwa kitu kimoja. Lakini kutakuwa na university. Lazima ufikirie. Kwa hivyo nifikiri kunipoambia tunakuja kuongea na wanaume, kasema kabla tuseme kuongea bali ya mila, tuongee mwanaume ni nani? Mwanaume ndiye aliumbwa kwanza akawa kiongozi. Kitu cha pili cha mwanaume, mwanaume ana nguvu kuliko mwanaume mwanamke. Ndipo naona wakina mama wanasema whatever man can do a woman can even do better. Sipo wanasema, lakini ukweli ni kwamba mwanaume ana nguvu. Si umeona, umeona wakikimbia, hujasikia wanawake wakisema we are equal, tunataka wanaume waje waje kwetu. Wakienda 800 meters wanataka wanaume wawe kando. Wakienda marathon wanataka wanaume wawe kando. Na si wana si wanaume wamekataa kwenda, ni wanawake watatu. Kwa ni mdomo tu ukisikia watu wa ni mdomo tu. Vile Mungu alituumba, aliumba mwanaume akiwa na nguvu kuliko physical. Ako na nguvu nyingi. Na hiyo that one is an accepted thing. And you can see it in the direction. Ukiangalia vile tuna sasa, ikiwa mwanaume ndiye ana nguvu kuliko mama, na ime kuna sababu. Mungu atuumba tukiwa na nguvu nyingi ili sisi tuwe ndiye tuna provider. Man is a provider. Mwanaume awe ndiye atatafutia watoto chakula na mama chakula. Najia, nafikiri ulisikia vizuri sana ukiambia pia ina nguvu. Hukujua hii nguvu ni ya nini? Kuwa na nguvu ni kwa sababu Mungu alikuwa anakupatia kazi kubwa, kazi gumu. Kwa hivyo sasa huwezi kusema lakini mama anakaa nyumbani ana nini? Nguvu ulipatiwa ya nini? Ulipatiwa nguvu ili wewe unatafuta. Na hiyo ni kitu muhimu sana uelewe. Ati mwanaume ambaye anapata chakula kutoka kwa bibi yake is contradicting the scriptures. Ukiwa wewe unakaa hivi kwa mama Diana anajua mambo yote, pata chakula atapata skufi zitoka wapi? There's something wrong with that marriage. Kwanza wewe ndiye tulisema ni wewe kiongozi. Hiyo ni tofauti. Sasa tumesema wewe ndiye mwenye nguvu. Kuwa na nguvu ni kuonyesha hiyo nguvu lazima ipatiwe kazi. Lakini sasa nitakoma kidogo hapo. Kwa sababu siku hizi mama ameenda shule na wewe umeenda shule. Sisi zote tunapata kazi. Lakini ujue pesa ya mama ni ya kusaidia. Tunaelewana? Kwa hivyo sasa siku zina mama hataleta chakula. Lakini wewe lazima uwe ukitafuta chakula. Hata mama awe ndiye na mshahara mkubwa, bora tu wewe hata wewe unafanya kazi. Unaleta. Akileta 20,000, uleta 5,000, siwe ugali provider. Unaona? Kwa ubaya si ati mama atilete nyingi kuliko wewe. Ubaya ni wewe usilete. Unajelewa? Kwa mtuwa mtu hata ukiona mama na kazi kubwa, wewe unakaa nyumbani sasa. Kwa mtaki kufanya kazi ndogo. Ukiwa wewe chakula ile unakula nyumbani, si jasho lako hata kidogo, hiyo inakuwa na shida. Kuna wanaume siku hizi wengi ambao wanakaa nyumbani, anapata chakula kutoka kwa mama. Na ajiedi ana nguvu nyingi. Na najua sasa tutakuwa na shida kwa sababu unguko na kazi, yeye ametoka kazi akupikie chakula. Tunaona sasa kuna shida. Watoto wakiwa na shida kule shule, wameacha kukuuliza swali. Wanajua hata kukuuliza baba anatupenda lakini anakisha kusaidia. Tunaongea habari ya kuwa mwanaume mkristo ni nini. Ni wewe uelewe ati wewe umepata nguvu, na sababu ya nguvu unakuwa wewe ndiye provider. Kitu tatu, mwanaume ndiye alianza kuongea na Mungu. Biblia inatuambia walikuwa in the cool of the evening, jioni hivi Mungu alikuwa anakuja wanazunguka pamoja. Na kazi ya mwanaume ni kumfundisha mama na watoto
njia ya kuongea na Mungu. Yeye alifundishwa kwanza kuongea na Mungu. Sasa ni kazi yako. Sijui kama mtu ana Deuteronomy ni nini kwa Kiswahili? Kumbukumbu la Torati. Mtu anisomee Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa kwanza mpaka 5. Ili uelewe kazi yetu. Kwa hivyo ukiwa wewe unaitwa mwanaume, kazi moja kubwa nitakuwa tukiongea habari hiyo after afternoon. Lazima uelewe ni kazi yako kuongea na Mungu na kufundisha watoto wako kuongea na Mungu. Kwa hiyo ndio unasema hatuwezi kwenda kulala kabla kusoma neno. Kwa hiyo ni kazi yako. Wewe kwanza muongee na Mungu. Ya pili, wafundisha wale wengine kuongea na hiyo ni kazi. Man as a priest. We started by man as a leader, man as a provider, now man as a priest. Na ni kazi yako uelewe. Hiyo si ya kazi. Unajua saa nyingine ni mama anachukua hiyo kazi. Ndiye mwenye kuongeza maombi, ndiye anasoma tujasoma Biblia, hata watoto wanajua hiyo ni kazi ya mama. Lakini Biblia inatuonyesha huyu mtu ndiye alijuana na Mungu kabla ya bibi aje. Na hata hapo ndipo Adam ndiye alikosea. Sijui vile alieleza Hawa. Kwa hivyo shetani alipokuja, na shetani mwerevu, hakuja wakati Bwana yuko karibu. Alikuja wapokea kama akamwambia na huyu Mungu wenu alisema mtukule miti yote. Mama kabia si yote. Sasa lazima ujiulize, huyu kazi yake ya kumweleza mama habari ya vile Mungu alikuwa amesema? Kwa sababu Mungu aliposema au hakuwa ameongwa, alimweleza namna gani? Pengine ni kukosa kumweleza vizuri ikamfanya akose, na dunia yote tukawa na shida. Sasa kwa hivyo sasa ujue hiyo kazi si kazi rahisi ya kumweleza mtoto wako akue. Kuna mtu alipata Kumbukumbu la Torati 6 from verse 1. Read loudly. Na hii ndio sheria na amri na hukumu alizoamuru Bwana Mungu wenu, mfundisheni mpate kuzitenda katika nchi mnayoivukia kuimiliki. Endelea oda wetu. Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake. You're reading up to 10. Ninazo kuamuru wewe na mwanao na wana wa wanao siku zote za maisha yako. Tena siku kwanza wewe yako, na tena mwanao na wana wa wao. So it means you are not just responsible for you. You must influence your grandchildren. Na leo kazi ya mwanaume. Endelea. Tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi Israel, ukaangaliwe kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Sikiza Israel, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, kwa kuyanena uketipo katika nyumba yako, utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Tena mstari wa 10, itakuwa atakapokuja Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowaapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usioijenga wewe. Umesikia kazi yetu? Sisi wenyewe tujue na tuabudu, lakini tuwaonyeshe watoto wetu na watoto wao. Hiyo ni kazi yetu. Kwa uelewe, ukiwa unauliza wewe ni mwanaume mzuri, sema checklist yetu. Kwanza wewe ni kiongozi. Tick. Ya pili, wewe ni provider. Tick. Ya tatu,
Wewe ni mtu wa kupeleka watu kumjua Mungu. Watu familia yako kujua Mungu. Tick au cancel. Na hiyo ndio tunasema ukijita mwanaume. Hiyo itakuwa kazi yako. Kuwaonyesha watoto wako wanaweza kataa. Kama vile mwalimu anaweza fundisha darasa nzima. Wengi wapata A na kungali kuna mmoja anapata D. Si unajua huyu wa hii si makosa si mwalimu. Ni ya nani? Ya mtoto mwenyewe, si ndivyo? Kwa hivyo sasa tunaongea habari ya kazi yako. Kuna watoto watakuwa watukutu wa kufuati. Lakini swali wewe uliwafundisha ukiketi? Uliwafundisha ukienda? Ulikuwa ine. Ukilala? I don't know how you do it at night. Ukilala? Na waondoka hapo. Kwa wengine wanawafundisha kwa kupeleka Sunday school. Lakini Sunday school huwezi ukua unalala. Ndipo unaona uelewe vizuri. Hiyo itakuwa kazi yako nabii. Baadaye tutaongea habari hiyo. Na wakati wingi mwanaume ile kazi anajua ya kwanza ile anataka gani ni gani kuwa kiongozi. Hii nyingine hangali na ni kazi yetu. Hujiwezi kujiita mwanaume mkristo na wewe uweze. Kwa hivyo tumeona mwanaume ndiye ana alikuwa aliongea na Mungu kwanza na ni kazi yake aonyeshe wale wengine. Kicha ine ukiwa wewe ni mwanaume ni kazi yako kupeleka watoto wako wajue kuongea na kukaa na watu. Social development ni kazi ya mwanaume kuvudisha familia yake kukaa vizuri na wale wengine. Unajua ile shida tunapata hapa Kenya nyingi ni watoto ambao hawakuvudishwa. Mtoto wako anakaa anachukua furana ya ndugu yake na ulimnunulia yake lakini anachukua ya ndugu yake. Unaambia hiyo si vizuri. Unakaa kama ni kama yule priest ambaye anaitwa Elias ambaye usiojua Samueli alikuja akakaa akafuta watoto wa Eli walikuwa wanafanya mabaya kanisani, si ndivyo? Alipo mzee alipoona bila wanafanya vibaya akasema watoto wangu si vizuri. Hakufuata awaambie waache kazi. Huwezi kuwa wewe ni nabii wa Mungu na unalala na wanawake wa wengine. Sipo alikuwa anafanya? Sasa hata wewe uelewe lazima ufundishe watoto kukaa na wale wengine. Kwa hivyo sasa ukiona mtoto wako amechukua furana ya ndugu yake unamwadhibu, si ndivyo? Unamwadhibu kwa nini? Si hii yote ni yao. Lakini hutaki ingie kwa kichwa chake. Ati nitakaa na yangu na nichukue ya wale wengine. Akijifunza hapa nyumbani, akienda shule, umenunulia kalamu yake, hii anaweka mfuko, anaiba ya. Si utakuwa kesi kwa kesi shuleni. Akiacha hapo utamkuta kamati. Hapa jijui prison hapa inaitwa nini? Inaitwa Nukuru prison. Haina jina kubwa. Sasa, lakini alijifundisha hiyo kazi wapi? Nyumbani. Nani alikuwa headmaster wake kujifunza mabaya? Baba yake. Ndiye headmaster. Sasa ujue, sasa ukiitwa wewe ni mwanaume. Kazi yako ni kufundisha social development. Kufundisha watoto wako kukaa na wale wengine. Respecting other people's property. Kuangalia vitu vya wenyewe hataki. Sijua ukifundisha mtoto namna hiyo itanisaidia sana. Kuna mtu anaitwa Carson, Ben Carson. Ameandika kitabu inaitwa Think Big. Sio kama mtu amesoma hiyo kitabu. Iko very popular. Wakati baba yao aliwaacha wakiwa wa vijana wawili, akawaacha wakawa hana chakula, hana lolote. Walichagua ikafika wakati waende kwa serikali wapate chakula ya bure. Hiyo kitabu inatuambia walikuwa wanajifusha
Wataki kuandike na mtu wote wanapata kitu cha bure. Cha bure. Na wakaendelea namna hiyo, mwisho ikawa gumu. Big mama yao akaanza kufanya kazi tatu ili wasiende wasipate chakula ya bure. Ya bure. Hapa Kenya vile tumewafundisha watoto wetu kama leo serikali ikisema mtu yote ambaye hana kazi atapata 3000 shillings kwa mwezi. Watu wengi watafuta kazi. Kwa sababu hata mtu ana 4000 atafuta kazi kwa sababu hii 4 ina sweat. Hii data haina. Ili kuonyesha nini? Mapapa wa Kenya wameharibu kabisa. Hiyo ambaye Ben Carson alikuwa nayo kuwa na haya kupata cha bure. Sisi hatukufundisha watoto wetu kuwa na haya. Tulipokuwa unajua watu wengine wanasema wewe unajua hiyo kuimba pesa nini ni kwa sababu ya poverty. Mimi na huyu mzee tulikuwa wakati wa emergency. Na kulikuwa na njaa. Hapa Central Province. Na hapa nakuna fikiri hata hapa. Ilikuwa shida kubwa sana. Hakuna chakula. Kwa nini? Tumefugiwa kwa ilikuwa inaitwa nini village. Tumefugiwa kwa village. Na askari wameweka round. Ukienda unapitia hapa na kuna masaa ya curfew urudi. Huwezi kulima ya kutosha. Kwa hakuna chakula. Lakini nakwambia si kusikia mtu hata mmoja akiimba. Mtu haibi kwa sababu ya kukosa chakula. Ni kwa sababu alijifunza kutumia vitu vya wale wengine. Usifikiri ati kuna mtu ataimba. Na ndipo unaona ma managing director ni matajiri na wangali wanaimba. Kwa hivyo mtu haibi kwa sababu ya kuwa hana pesa. Anaimba kwa sababu hana haya ya kutumia kitu cha mtu mwingine. Na hiyo kazi yote, that's what I'm calling social network, social development. Kufudisha mtoto wako kukaa na wale wengine. Wale wengine. Hiyo ni kazi ya nani? Ya baba. Ya mwanaume. Hiyo ndio subject yetu ya kwanza. Kwa sababu sasa hiyo ndio kazi yetu ya kwanza. Na nikuulize hiyo kazi unafanya namna gani? Tukiuliza hiyo kazi inaendelea namna gani? Umeifanyaje? Unaongeza familia yako? Umewafundisha kufikiria kesho? Ya pili, wewe ni what is you call a priest? Kuhani. Ni kuhani wa familia yako. Wewe unaongea na watoto wako habari ya kumjua Mungu. Anaelewa kuokoka ni nini? Au na hata mwalimu wa Sunday school afanye hiyo. Tulisoma hiyo hapo Deuteronomy ili ujue hiyo kazi yako kupatiwa Sunday school. Imepatiwa nani? Baba. Hakuna Sunday school inapali na kuja. Ni kazi ya mzazi kufundisha mtoto Mungu. Iko namna gani wewe? Kwa hivyo sasa ndipo tukiingilia mambo mengine ujiulize hiyo iko namna gani na ni muhimu tuelewe itakuwa namna gani. Sasa